Baraza la mitihani nchini na kimtazamaji wetu likishirikiana na Wizara ya Elimu limeweza kutoa habari njema kuhusiana na wanafunzi wote waliofanya mtihani wao wa KCSE mnamo mwaka wa 2022-2023 kuhusiana na kutolewa kutangazwa kwa matokeo yao na grading system na kuhusiana na zile alama ama grade ambayo mwanafunzi ataweza kuzizoa na kuzipata kwa ajili ya kujiunga na vyuo vikuu yani universities mwaka huu. Ni taarifa ambazo mpenzi mtazamaji tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana na kuhakikisha ya kwamba tunakuletea na kupeperushia moja kwa moja kwa kina. Ila mtazamaji wetu kumbuka hii ni MGN TV, kitu ambacho tunahakikisha kwamba tunakuletea kila matokeo na matukio kuhusiana na kila ambacho kinaendelea katika baraza nzima la mitihani nchini na hapa mtihani wa SAPA jijini Nairobi. Lakini kikubwa zaidi mtazamaji wangu, iwapo uja subscribe, subscribe na uweke notification bell kwa sababu tunakufahamisha na kuletea kila matokeo na matukio yatakayokuwa yakitolewa na kutangazwa kwa ajili ya maandalizi ya kutoa mtihani wa KCSE wa mwaka huu. Na hivyo basi unapokuwa umesubscribe, siku zote unapata na kuzipokea taarifa hizo kwa kina na unakuwa wa kwanza kuzipokea. Hujambo na karibu. Habari njema kwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCSE wa mwaka jana kuhusiana na kila ambacho watakachokuwa wakipata na ile grading system ambayo mpenzi mtazamaji imekuwa ikizua rapsha na kuzungumziwa sana kwenye vyumba vya habari na kila jambo ambalo mtazamaji limekuwa likiwapa wanafunzi utata na shida. Kutokana na taarifa ambazo waziri wa elimu Ezekiel Machogo ameweza kuitoa kutokana na ugumu ambao umekuwa ukishuhudiwa wanapokuwa ama walipokuwa wakifanya mtihani wao wa KCSE, waziri wa elimu Ezekiel Machogo ameweza kusema ya kwamba ile grading system ambayo imekuwa ya juu zaidi imeweza kurudishwa chini na kila mwanafunzi atakuwa anahudumiwa kwa usawa ama kwa average wanavyosema kwa lugha ya kimombo, na hivyo mwanafunzi yote asija kawe na wasiwasi kuhusiana na ile grading system kuhusiana na usahihishaji wa mitihani hiyo. Hata hivyo akiongeza mtazamaji wangu ameweza kusema ya kwamba alama ya wanafunzi ama ile grade ambayo wanafunzi watakuwa wanahitajika kujiunga na vyuo vikuu ama universities wameweza kuifanyia balancing mtazamaji wangu, ama kwa lugha ya kimombo wanasema average. Hivyo basi wanafunzi wasiwe na utata wowote, kila mwanafunzi ambaye ataweza kuzoa alama ya 46 points yani alama 46 ambayo ni cha chanya, hivyo basi kila mtainiwa ama mwanafunzi ambaye aliweza kufanya mtihani huo wa KCSE na iwapo aliweza kutia bidii na kufanikiwa kupata alama ya C plus atakuwa katika hali shwari na afueni kujiunga na chuo kikuu ambayo ni universities. Mtazamaji wetu, ni taarifa ambazo zimeweza kutolewa na waziri wa elimu. Kwa kila siku taarifa ambazo zinatolewa kwa ajili ya kufahamisha wanahabari kuhusiana na shughuli za mwisho mwisho kwa ajili ya kutolewa na kutangazwa kwa mtihani wa KCSE. Hivyo basi mtazamaji wangu, nitazidi kufuatilia taarifa hizo na nyinginezo kutoka maeneo ya mtihani wa SAPA jijini Nairobi, nikufahamishe, nikuarifu na nikupe udaku na nikudokeze kila ambacho kinaendelea kuhusiana na kutolewa kwa mtihani hiyo. Na iwapo wewe ni mtainiwa ama mwanafunzi yote ambaye uliweza kufanya mtihani huo wa KCSE, na kuomba ukumbuke kusubscribe kwa sababu kila dakika kila kuchao nitakuwa nikikuletea zile updates zote kuhusiana na baraza la mitihani nchini NEC kutolewa na kutangazwa kwa matokeo ya mtihani huo. Hivyo basi mtazamaji wangu, nakutakia kila laheri, lakini hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi. Kwa sasa kuwa na wakati mwema.